subhanahu wa ta'ala atuambia ma faratna fil kitabi min shay, hatujaacha chochote katika Qur'ani. Hili ni jambo ambalo kwamba hatuna shaka nalo kabisa, twalizungumza tukiwa twa amini 100%. Tupekue, tufungue Qur'ani katika suratul A'raf. Mwenyezi Mungu asema nini? Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala wa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. Firaun, tusema shida kubwa hii ni uongozi mbaya, kibri na majivuno. Firauni alizungumza akasema, alipokuwa akanusha yale alokuja nayo Nabi Allah Musa alayhi wa ala nabiyina afdhali salatu wassalam, akimwambia mahma ta'tina bihi min ayatin, chochote kile utakachokuja nayo katika vitu vya kudulisha kuna Mungu, wewe bwana ni mchawi, uchawi wowote utakao kutufanyia ili tukukubali hatutokukubali. Ma nahnu laka bimu'minin, sisi hatutokuamini. Na haya ndiyo yanayoendelea, ukweli waonekana, majanga ya, lakini hatuamini, twasema yote haya ni sayansi, haya yote yanayotokea ni elimu. Kama ilivyotokea hivi virusi vya corona virus, basi zenye kukomesha hizi ni dawa ambazo kwamba zitatengenezwa na wanasayansi. Mahma ta'ti nabii min ayatin, chochote ambacho kwamba watakachokutuletea katika miujiza, litashara nabiha fama nahnu laka bimu'minin. Tusidhanie kuwa ati wanadamu wameshatambua kuwa wao ni madhaifu, wafa kama wanavyokufa nzige, wazikwa mpaka watefutwa sehemu ya kuzikwa hawapatikani, kila pahali kumenea maiti. Lakini usidhani kuwa wataamini, watasema haya aliyosema Firaun. Hizi zote mnazotuonesha, hizi ni nini? Sisi twajua zaidi, sisi tuna ujuzi, tuna wanasayansi ambao kwamba watatutolea, itaondosha tatizo kama hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa na kibri hawa, aliyazungumza akasema, faarsalna alayhim tufan, tukawatumilizia mvua kali. Nani asiyejua kuwa kila siku tukisubiri mvua sisi badala iwe ni neema, yawa ni matatizo. Leo ikinyesha mvua Mombasa, kuna watu hawana pa kulala, kuna watu watakufa na mafuriko. Na twayaona haya yote, lakini hata bahi hatutanabahi. Basi umma waliotangulia pia yaliyopata kama haya, Banu Israel, wale walomkanusha Nabi Allah Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapelekea tufani. Walipopelekea tufani, walikwenda kwa Nabi Allah Musa akamwambia, tuondoshee, muombe Mungu wako tuondoshee hii. Manake historia yasema kuwa katika mji wa Misri kulikuwa sio mto Nile peke yake, kulikuwa na mito mingi. Ile mito ikawa inafurika. Wakamkimbilia Nabii Allah Musa, ya Musa, muombe Mola wako atuondoshee hili janga, hatuna pahali pa kulala, hatuna pahali pa kukanyaga, maji yameenea kila sehemu, kila pembe. Musa amuomba Mola, waondoshee ya Rabbi, wameshakubali. Yakiondoka maji, wadhani kuwa ndo warudi kwa Mwenyezi Mungu? La, warudi kule kule kwenye ubaya wao. Ndio sisi yakitupata yote majanga, tukiona mifuriko bado twashikilia pale pale, twashikilia msimamo ule ule. Kama ni uzinifu, waendelea uzinifu hivyo hivyo. Kama ni kula riba, watu waendelea kula riba hivyo hivyo. Haya mambo yaenda na kujirudia. Baada kuondoka tufan, waliporudi tena katika masia, Mwenyezi Mungu akawaletea jaradi. Jaradi ni nzige. Nafikiri sisi hata mwezi hujamalizika,
hawa wanyama walikuja kwetu sisi wakawa wanakula mimea mpaka tutarajiwa kuwa tutapata kichaka kikali sana, njaa katika nchi za Afrika Mashariki kwa ajili ya hawa nzige. Wakarudi tena kwa Nabii Allah Musa akamwambia, imekuwa tuki kila tunapokanyaga tukanyaga nzige, miti yetu mimea yetu yote yanaliwa, hakuna chakula. Nabii Allah Musa rahimu maskini wakisema, kwa haya basi muombe Mola wako atuondoshee, tutarudi. Wakiondosha nzige bado tumeshika pale pale, maasia ni yale yale, kufuri ni zile zile, kutojali ni kule kule. Hebu tujiulize sisi, wamekuja nzige wametubadilisha nini katika maisha yetu? Nani alorudi nyuma akawata maasia kwa ajili ati wamekuja nzige kutulia mimea yetu? Na ni moja katika ishara ya adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Banu Israeli wakarudi kule kule kwenye maasia. Wakaja baada hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta al-qummal, ikawa tawa. Kila sehemu watu wanajikuna kwa ajili ya tawa, hawapati usingizi usiku. Wakamwendea Musa, hebu basi mwambie Mola wako atuondoshee hawa chawa, wadudu chawa, angalau tupate kupumzika, angalau tupate usingizi, angalau tupumzike na sisi, angalau tupate kuepukana na janga kama hili. Nabii Allah Musa maskini aenda kumwomba Mola, ya Rabbi, washakubali kwa wataniamini ukiwaondoshea wadudu chawa, wakiondoshewa warudi ule ule kukatana kwao, maovu yao, uchafu wao, kila maasia. Mwenyezi Mungu akaleta dhafadi, wakawa kuna chura hawa ambao kwamba wakiteka maji katika kisima, badala ya kuteka maji wapandisha vyura. Mbona sasa maji hakuna? Kila pahali tunapokwenda tutapambana na hawa, kwenye vitanda tukitaka kulala tutalala pamoja na. Ikabidi warudi kwa Nabii Allah Musa, tuombee Mungu atuondoshee hawa, tutakuamini sisi ukituondoshea. Waondoshwa, wakiondoshwa warudi tena pale pale. Mwenyezi Mungu akajalia sasa ikawa ni damu, maji yote yaliyoko, visima vyote vimebadilika, vimekuwa damu. Usiulize huku kwetu tulikuwa na maji ya tamu katika kisiwa cha Mombasa, yote alikuwa hakuna sehemu ambayo kuna maji chumvi. Wazee wajua, licha wazee, hata mimi nakumbuka, alikuwa hakuna katika kisiwa cha Mombasa maji chumvi, maji yote tamu, watu wanakunywa, watu wanafulia, watu wanapikia. Yameondoshwa, yamekuwa sasa hivi kila pahali maji chumvi. Na huku kwetu Kisauni tusione tuko mbali, ikiwa maasi yatazidi, ikiwa ukorofi utazidi, ikiwa uzinifu utazidi, ikiwa uchawi utazidi, na huku vile vile kutabadilishwa, tutefute maji ya kunywa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaondoshea, wakarudi hali zao za kawaida, akimwambia Nabii Allah Musa, ud'u lana rabbaka bima ahida indak, mwambie Mola wako, la in kashafta anna rijsa la nu'minanna laka, tutakuamini ewe Nabii Allah Musa, wala nursilanna ma'aka bani Israil, na hatutowadhuru tena bani Israil. Falamma kashafna anhum rijsa, tulipoondoshea yale matatizo, tulipoiondosha coronavirus, ni janga, sote twalia, kila mtu alalamika. Wenzetu wengine leo hawakuswali juma, si Europe wala si Ulaya wala si nchi za Kiarabu, ndani ya Kenya kuna misikiti leo hawakuswali sala ya Ijumaa. Lakini tukiondoshewa coronavirus tutarudi kule kule tulipotoka. Kwa sababu gani? Nyoyo zetu zimesusua. Ya Rabbi, tujalie zikiondoshwa hizi balaa, ya Rabbi, turudi kwako, kwa sababu tumekubali kuwa hakuna pa kukimbiliwa isipokuwa ni kwako wewe, ya Rabbi. Fantakamna minhum, baada ya kuwa wao wameondoshewa majanga, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue na sisi tukiwa tutaendelea, na kila siku Mwenyezi Mungu atutoa katika majanga haya na atufanyia takhfif, tukiendelea na kuendelea, basi mjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itafika, fantaqamna minhum fa'agharaqnahum fil yam, mwisho
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapiga vita, akawapa adhabu, akawazamisha katika mto Nil. Wote Banu Firaun na walokuwa wafuasi wa Firaun na walokuwa nyuma ya Firaun, wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapiga kibati chake. Kumaanisha ikija wakati wa kibati cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atulinde, lakini ni hatari ambayo kwamba wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa alardi wa magharibaha. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu akaondosha wale wenye kibri, akaondosha wale ambao kwamba hawajali, akawaleta watu ambao kwamba wana sifa ya tawadhu, ni humble, watu ambao kwamba hawana kibri, hawana majivuno, watu ambao kwamba wamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio wakawa ni wenye kuitawala hini ardhi. Wadamarna ma kana yasnau Firaunu wa qaumu wama kanu yarshun, yote yale yalokuwa akiyafanya Firauni na watu wa Firauni akina Haman, wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza. Kitu cha pili ambacho kwamba kilichowafanya hawa wapate adhabu zote ni matajiri ambao wenye majivuno. Firauni alikuwa ni kiongozi. Upande wa pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika suratul Qasas, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim. Qarun ilikuwa ni katika kaumi Musa, lakini walipokuwa alipojihisi kuwa amekuwa tajiri, ana uwezo, akajifanya yeye ni mtu kando, akamsahau Nabii Allah Musa, akamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ujumbe kwa kila ambaye akaikuwa mbali na Uislamu, akajiona yeye amekuwa mwerevu kwa ajili ya pesa zake, basi kiti cha Mwenyezi Mungu hachiko mbali. Fabagha alayhim, kwa sababu gani? Atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Qarun alipewa mali akaghurika na mali yake. Kwa sababu gani? Asema innama utituhu ala ilmin indi, akiambiwa toa zaka, basi asema la, hii ni juhudi zangu bwana, mimi nilikesha, hii sikupata kwa kulala, nilifanya kazi kwa bidii, itakuwaje nimpate mtu ambaye kwamba yeye amekaa, mimi nifanye kazi nimpate yeye maskini? Mimi bwana, inama utitu ala ilmin indi. Leo ni matajiri wangapi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa, Mwenyezi Mungu amewafungulia, lakini cha huku hakiendi huku, hawajui kama kuna zaka katika Uislamu. Mwenyezi Mungu awajalia pesa zote zile za zaka wazimaliza kwa kwenda kujitibu kansa baadaye. Mwenyezi Mungu awajalia pesa zote zile walozikusanya za chukuliwa na watu zatumika kwa njia ambayo kwamba isiyofaa. Mwenyezi Mungu awajalia mapesa yao walioweka katika maakaunti waondoka duniani na hakuweza kuyatumia. Hizi ni risala, hizi ni message kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, wazee wangu, tumtegemee Mwenyezi Mungu. Tabia mbili hizi tuziondoshe katika jamii yetu, kibri na kutotoa, kibri na kutowasaidia maskini. Tukiendelea na tabia mbili hizi, kila siku tutaona adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nchi kubwa zimejikua kwa sayansi, wakadhania kwa wao wako mbali, bila kujua kwa kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudini kwa Mwenyezi Mungu, wakati wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu ni sasa. Ikiwa si sasa, ni sasa hivi. Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye kutatua na matatizo kama haya. Kama Waislamu lazima tujikinge. Haya majanga yanayotokea ni mambo ambayo kwamba yashatokea na wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akitwambia fir min al-majzum firaruka na al-asad. Kila mtu ambaye kwamba ana ugonjwa wa kuambukiza, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia usimkurubie. Na sisi tujaribuni, tujihifadhi, tujaribuni tusitangamane na wagonjwa, tujaribuni tusipianeni mikono ikiwa hakuna dharura kupiana mikono. Siku watopinga ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini lazima twendeni na wakati.
Kinga ni kama mfano uweze kumuona mtu ameshika mbwa mkali sana. Sisi kama Waislamu tuamini kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini lazima pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia waja'alna kulli shay'in sababa, kila kitu kina sababu yake. Lazima ujikinge, lazima ujilinde. Khudhu hidhrakum, chukueni hadhari, usisafiri ukenda sehemu ambapo kama wajua kuna ugonjwa. Na sisi tuomba, tatamani ni Mombasa ifungwe, watu walioko nje Mombasa usiingie, kwa sababu watatuletea maradhi. Ile sehemu ambapo kama wamepatikana magonjwa, badala ungio misikiti yafungwe, viwanja vya ndege, magari ya kutoka sehemu ambapo kama uko ugonjwa yaziwiwe, yasiingie tena hapa. Maskini ambao kwamba hawana kazi, wamekosa vibarua, wasaidiwe, waangalie namna gani waweza kuishi. Chakula ambacho kwamba kimekuwa ghali, kipunguze ushuru au kiondoshe ushuru, watu waweze kupata chonge, angalau wasife kwa njaa. Hili ndilo muhimu kwa sasa. Mfano wa kujikinga ni kama mfano mtu ameshika mbwa mkali. Sisi kama Waislamu kujikinga ni nini? Ule mbwa amefungwa na kamba, muogope aliyeshika mbwa, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu akiamua kumwachilia ule mbwa, wewe umefanyika nini? Umemalizika. Lakini upande wa pili, na wewe usiende mpaka akamkurubia ule mbwa ambao ameshikwa, kwa sababu ana kamba, ataweza kufanya nini? Aweza kukuuma. Si masala kwa tupinga kadar, wala si masala kwa sisi hatuamini kwa Mungu uko. Mungu uko na tutaendelea kumuomba, na kila siku tutamuomba na tutamlilia. Ikiwa ni hapa msikitini, tuko msikitini, na ikiwa tumeziwiwa, kosa si letu, litakuwa kosa ni yule ambaye kwamba alotuziwia tusiingie msikitini, lakini tutaendelea kumlilia Mwenyezi Mungu katika majumba yetu, tutaendelea kusimamisha swala katika majumba yetu. Mwenyezi Mungu inshallah atukhafifishie, atuondoshe balaa kama hili, atupe mazuri ya duniani na kesho akhira, atuunganishe kama Waislamu, atujalie kilima chetu kiwe ni kimoja, atuondoshe kila bughdha, kila hasad, kila utesi baina yetu, ajenge mahaba baina yetu, tuwe kitu kimoja. Yoyote ambaye kwamba ni adui yetu, ambaye kwamba ana malengo mabaya na sisi, asiweze kuingia baina yetu. Inshallah atuafikie kila la kheri, atuhifadhi, atulinde, atukinge, atuepushe na kila majanga, atuegeshe kila la kheri. Mwenyezi Mungu awajaze kheri kwa utulivu wenu na kuja kuhudhuria.